Sema ule ukweli, na huu mwambie gani, mwambie ule ukweli. Mitano ni kidogo, si unaona wiki alianguka? Mitano ni kidogo bana. Na hapo ukipita kwanza ya pili si kudanganya. First half umeanguka tayari, mimi nakwambia. Mwambie gani, mwambie ule ukweli. Alisema Makenja akamaliza. Still bado wanakuta huu gani hata ndio ameletewa mpaka mabomba bila mtu bomba lake bwana. Kwa hivyo asikudanganye. Kudanganya na vijana polisi anakuja nao, wao wana rasmi Makenja hapa. Tutagombe vipi? Anamwacha. Ha? Jamani vijana. Kwa hivyo jamani mwambie ule ukweli. Hao wamekuja kutafuta suluhu tutawapa kweli, lakini hatafika watamezea. Maana hapa na washapamba. Vijana huyu. Sidanganya na amefanya. Vijana huyu. Hawatafikisha huko na hata kutuzea sisi hapa. Tuna matatizo, kazi hamna. Ah. Ndio nashinda mtaani hapa na shangaa na kura nipiga mimi. Kwani siwezi kupeleka hata kaunti kafagia mimi. Ah, acheni kukuzungua bwana. Haya, vijana huyu atakasa mimi. Kuna watoto wengi katika vijiji vyetu hawataki kuenda shule sababu ni umaskini. Nitampelekaje mtoto wangu kama mchana hawezi kuanzia asubuhi mpaka jioni ni dina moja peke yake? Kwa hivyo huu ujumbe mpeleke kule mkaongee. Na kuna serikali imetoa hoja ya kwamba wale ambao watoto hawaendi shule wote lazima wasakiwe wale wazazi wao watiwe ndani. Kuwe kuna sababu. Sababu ya kwanza ni umaskini mwingi ambao umechangiwa kule juu, economy imekuwa very poor. Huyu wa chini atafanywaje ili ainue yule mtoto wake ndapate chakula kumpatie mtoto ndio aweze kwenda shule? Pili, shule hazina madarasa ya kutosha. Kwa mfano tuseme watoto wote wa hapa Ziwa la Ng'ombe wahifadhiwe kama ni Ziwa la Ng'ombe Primary School, haitatosha. Ni kidogo sana. Na tuseme kidogo, mwalimu mmoja watoto 150 hataweza kuwafundisha. Darasa kamili natakana watoto 50 ndio mwalimu aweze kujiweka sawa sawa amfundishe mtoto apate ile uwezo ambao unatakana. Ni changamoto naitoa kwa waheshimiwa wangu kutoka kwa mbunge wetu mheshimiwa Jichopevu. Ni jambo la kusikitisha. Tukienda mbio hapa na pale tukiwa watoto wanasoma, wengine wako public school na wengine wako private school. Cha kunishangaza ni kwamba nimejaza form na mtoto wangu yuko shule ya private. Juzi jua lote likituchoma pale siku ya Jumamosi, tukiandaa sherehe zote, dakika ya mwisho mheshimiwa alisema watu wa private school haiwezekani kupata basari, sijui mpaka kae na headmaster azungumze nao ndio kama ni basari zitoke. Mimi nikiwa mzee wa mtaa, na hii ni wiki ya na wiki mbili nyuma kabla ya hii after, mtoto wangu alikuwa nyumbani, alikuwa nyumbani amefukuzwa na yuko form 4 natakana registration fees, na mimi ni mzee wa mtaa, sina malipo, silipwi na serikali. Jambo lingine ni gavana wetu Ali Hassan Joho, mwaka jana hakutoa basari, tukawa tunatarajia mwaka huu pengine atakapotoa basari na sisi wengine tutapunguza. Mpaka saa hii basari hazijatolewa. Naomba nyinyi wahusika wakuu mulioko mbele yetu mkajaribu kusukuma masuala haya, watoto wabaki manyumbani ama tusaidianeje. Ikiwa kuna wengine nasemekana wamemaliza standard 8, wazee wa mitaani sisi ndio tunatakikana kuwashughulikia ili waende shule. Je, huyu wangu kama yuko nyumbani, mimi nitakuwa na nguvu gani mimi ya kwenda tafuta mtoto wa jirani aende shule? Mimi siwezi vuta bangi kama sina kazi. Kuna mama ameongea kwamba vijana wanavuta bangi hapa Bungalungu. Kwa hivyo mimi kama nina kazi siwezi vuta bangi. Kwa hivyo vijana wengi wanavuta bangi kwa sababu wako idle. Alafu mwamedali alituketisha akatuelezea kwamba haezi tupa kazi, anataka kuturegesha shule. Sasa kama huu mzee akimregesha shule sahihi,
angu amalize. Si atakuwa shachoka atafanya kazi gani? Swali langu sasa leni kwa ofisi ya mbunge, enda kwa ofisi ya ACC pale. Bwana ACC, sasa tumekubali matokeo. Acha bareta wakupige. Lakini kidogo akitembele usiku, wapigile zile sare zao za kazi hata ukipigwa, wajua umepigwa na polisi. Kulingana nini ukutana na usiku mtu amevadinga kama hili na vesti, amejifunga shuka Masai. Wewe tembea barabarani unajua ni mselamu zako, umefika karibu shangaa mtu amekugekea nyaunyo. Na unapeleka kweli kweli kidogo kama penye polisi hawataki saira yao watembee na sare za polisi lahama. Pia hao wakitembea usiku watembee na sare zao, ukishikwa unajua umeshikwa na polisi. Kwa jamaa nadhani sisi sote tuko hapa ni watu wazima. Na sote ni wazazi. Poa. Poa, ningependa kusema mimi silalamikii mtu wala staji mtu. Mimi sifanye hivyo. Lakini mimi ningetaka kuambia jamaa matatizo yetu kila mtu yajua, hakuna mtu ambaye hajui. Wewe kama utoki huku, basi utaki kujua vitu vya huku. Na kumtatiza, tutakwambia na hakuna kitu utasaidia. Sawa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mzazi. Usiona hivi kwa na mimba mdogo, mimi na majukumu yangu na kuna watu nawaangalia. Sawa, na wale nawaangalia pia wanataka tulicho kuangalia. Nadhani mwafahamu, sawa. Na jamaa matatizo yetu sisi kama maboyzi, hasa vijana, tumekiwa lawama nyingi na sisi tu struggle. Tufanya vuvute vile tunatoka mbele. Wewe hakikisha kama mimi kijana hivi nimesimama, najiangalia mwenyewe na sina kazi. Na familia yangu inasimama freshi na wanakaa poa. Sawa, huko huko juu utakutuangalia, naona kaki mpango wako juu kijafika huku watakutuangalia sisi. Mtaka kula, mtaka sisi. Mkitaka vita tutangamke ni sisi. Mkitaka vitu vingi ni sisi. Wewe mengi nitaambia mimi jamaa tosha, na kama si wa huku, msitaki kujua vitu vya huku kwa sababu yetu wenyewe anatuchanganya. So, mimi kama kijana mwenzenu, meantime, crime is not the, it's not the thing. We can actually engage in other activities which can actually build this nation. Young people, maswala ya crime, maswala ya VE, maswala ya radicalization in its respect, and it's high time to take it. It's high time the security people see young people as the solution and not always the problem. Asante. Lakini katika hii mambo ya security, security ni mimi na wewe. Mimi nafanya kazi ya kulinda mtaa, kama vile vile pia jirani yako anafanya kazi ya kulinda mtaa. Hii si kazi ya mtu mmoja. Na wahalifu sisi nafikiri tunawafahamu, ndugu zetu, kaka zetu, ni vijana wetu, kama dadangu alivyosema, unasi young people ama unasi hawa young people as a solution and not a problem. Vijana wetu, mwalifu tumjua, tuogopana ama tuogopa wazazi, kwa sababu wazazi wengi tume katika hii experience tumepata changamoto nyingi. Tunapata ni wazazi wanajua mtoto wake ni mwizi, mtoto wake ni mhalifu, anajaribu kumprotect, anatumia njia yote ili kumprotect. Mtoto anapokamatwa yeye ndio apata kukimbia kwenda kumtoa. Mtoto ni bado ampatii maadili mema katika kufanya, yani kujigeuza yeye mzuri. Sasa inakuwa ni jirani yangu, ni mama namjua, inakuwa kunakuwa na chuki kati yetu, watu tunake ni na mtu wake katika ile mambo anayofanya, pia anageuza watu wengine kuingia katika ile mambo ya uhalifu. Sasa hivi ni tatizo kubwa sana ambao sisi tuna ni changamoto ambayo tunapata sana na vijana wetu ambao tuko nao kila siku. Mimi nimesikia masala ya bareto upande huu. Nimeshangaa sana na jambo hili, kwani kifikiri kule kwetu peke yake. Sema kwa sababu kuna kila mahali. Bana, hii mambo ya bareto kuchapa watu si jambo zuri. Baba bareto lazima ushirikiane na vijana ndio salama utapatikana. Lakini sio tu mimi naona bareta nikimbie. Wakati ile bareto iko pale kwa usalama. Mimi si mhalifu, yule si mhalifu, lakini ukituchapa sisi tukikimbia, yule mhalifu anapata nini? Nafasi. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa serikali, bareta lazima ushirikiane na sisi yule kwa usalama upatikane. Lakini kama mtu anachapa kikimbia, ikiwa mimi nitamkimbia polisi, ukiondoka pale yule mhalifu anapata nafasi kufanya nini? Kuiba. Kuiba. Lakini
Bareta akija kishirikiana mimi na yeye. Mimi hapa nitaketi. Yule akija kibabani Bareta akija niulize nani ameiba atakusa kumwambia. Usalama utapatikana upatikana. Lakini mimi nikikimbia. Kwa hiyo nachoomba mimi Bareta Bareta. Jana wote wa Kisauni twaliana nani? Bareta. Kwa chako bila mpango. Mzee wangu wa mtaa, nashukuru kwa swali ambao uliuliza, lakini pia nakuuliza hivi, kama you are very sincere, ulijibiwa na mheshimiwa, tusiwe watu wa ku magnify issues. Last year tulikuwa na shida ya basari katika constituency ya Nyali, ni kitu ambayo ilichunguzwa mpaka watu wa anti-corruption walikuja. Where was the problem coming from? Shida ilitoka kwa baadhi za private schools na ni jambo ambayo ilikuwa investigated and it was proved beyond reasonable doubt that we were given ghost students. For that reason, basari ilizuiliwa. Then come this year, kweli watu wa private schools wali apply, we vetted their forms, they've been graded and approved wenye walipata na wengine walikosa. The only thing that did not happen is list yao haikutolewa. Mheshimiwa alipongea on Saturday, alisema he needs to sit down with the chairman of private schools, Mr. Francis, who owns a school just next to the constituency office, na the sub-county education officer, Madam Kanyoro, na all the heads, so that wakubaliane zile shule zenye zilikuwa na shida, what should be done, and zile shule zenye hazina shida, what else should be done. Because last year, si shule zote private zilikosa, baadhi zilipata. This year, everybody has not been given a check, but we have documented the students and the list is ready. Mimi natojua, umaskini mwanzo ndio atakana iwafanya waende skuli kabisa ili waweze kutoka. Kwa sababu huu umaskini, wanaweza kuitoa tu, through elimu. Mtoto akisoma, atakuwa anapeana hope katika ile jamii. Lakini wewe kama shirika pia, baada ya kuchunguza kwamba umepata kuna watoto waini pengine kwa sababu hawaja kula, hiyo pia ni opportunity kwenu nyinyi kama shirika. Muangalie kama nyinyi hamwezi mkaprovide, muangalie vile wanaweza kupata usaidizi, provide pengine ni lunch ama nini, mjaribu kuongea na mashirika mengine ambayo yanafanya, ili tuhakikisha kwamba watoto wote mtaani. Hakuna sababu ya mtoto kukaa mtaani kwa sababu ati kwao ni maskini. Na mzee wangu mzee wa mtaa, I feel you. Unajua kama mzazi na kufeel sana. Leo umesema mtoto wako yuko nyumbani, wewe pia unaona ni ngumu kwenda kutafuta watoto wengine. Lakini mimi nitakupatia tu moyo kwamba hata wakati ule unakwenda kutafuta watoto wengine, anza na huyo wako pia, mbebe huyo na wale wengine, kama ni ofisi ya mbunge ama pale mahali wanapotekana. Nasikia mlikuwa kwenye mkutano juzi mahali mkoambiwa kwamba mreport, peleka zile kesi zingine, hiyo isikuzuilie kufanya kazi. Na sisi kama ofisi ya mbunge, wakati kuna kuna shutuma dhidi ya mbunge ama dhidi ya ofisi, watu wakifungua vifua inakuwa ni rahisi watu kusemezana. Nyinyi kama vijana, sidhani kama kuna chuki. Ukiwa na swala lolote, ndugu yangu umesema nyinyi kama familia ya Maguya, na kuomba ukipata nafasi njoo ofisi, swala lolote linalokukera tukae chini tulifuatilie na tutapata suluhu. Karibuni mbunge wa Nyali Mheshimiwa Mohamed Ali na jopo zima la NGCDF. Kuna youth empowerment center tunajenga kwa ofisi yetu Kongoya. Nafikiri vijana watakuwa engaged. Sawa? Hivi sasa tuko na program. Yoyote ambaye ni kijana 35 years and below
na uko na pasipoti mpya, wewe ni dereva, njoo kwa ofisi yetu, andikisha jina lako, kuna safari za kwenda ughaibuni, wasichana kwa wavulana. Tumeelewana? Naisha youth empowerment, hiyo issue najua iko, si all over, si kwetu peke, si huku Nyali peke yake, kenda Nairobi, in other countries, kuna hiyo challenge. Lakini wewe as an individual, lazima kuna responsibility inafanya nini, lazima uchukue. The first responsibility starts with you. Ujiulize, niliweza kwenda school, na nilipoenda school, niliweza kuachieve nini, si ndio? Kuna ile challenge ya school fees, nilipo ulifika class 8, ukadrop. Kuna mwenye alimaza form 4, ukapata grade, ukapata nyumbani, ukaweza kwenda college. Si ndio? Toa kiti hapo ujiangalie, na hii certificate yangu ya form 4, naweza fanya nini? Mimi nimemaliza class 8, naweza fanya nini? Tutasaidika. Usiketi, alafu naongoja sijui ati mheshimiwa akutafutie ajira. Wewe unaketi pale unangoja babako akulishe kila siku. My friend, I want to assure you, kendelea na hiyo maisha, utapotelea tu hapa mtaani. Tafadhali mchana, kama una ajira, kama una kazi, enda sokoni pale. 2 hours, wewe umechapa kibarua wako kidogo pale, umetengeneza pesa yako, rudi nyumbani utulie. Mimi mambo kuda bangi haitakusaidia. Usipovuta ni kijana mzuri, ukivuta inakupeleka kwa wizi. Kwa sababu hata yule mwalifu anacho kitambulisho, utaidentify vipi huyu kati ya huyu na huyu, watu wawili na kitambulisho sema huyu mwalifu si mwalimu. Kwa hivyo ni lazima tutengeze uhusiano. Kwa hivyo sisi mabasi tutasema kupitia kwa baraza hili. Sisi tutazungumza na vijana wenzetu vyema. Tutatembea katika hizi maskani zote vyema. Na tunajua kwamba juzi umetoa list. Hata nimemuuliza chair, hiyo list ni namna gani? Kwamba vijana tumewatoa ndani ya manyumba, tumewapeleka kazini. Iwapo atakwenda kazini na toroke kazini arudi mtaani, hiyo ni business nyingine. Sijui kama tunafahamiana.